Umuthi tafarira-ini ya jera-ini citu turamurika rũgano rwa Josphat Kirema oimire kwao mwena wa Meru makĩria ya mĩaka 21 mĩthiru na ndathire ũgeni athire jera. Mimi nimetoka Munithu. Abo ya kanabirinji. Meru. Na mimi niliingia njera siro 3. Na wakati niliingia siro 3 nikafanya kesi miaka 3. Nikatoka miaka 3 nikahukumiwa nikahukumiwa siro 8. Kutoka siro 8 nikaenda njera ya Kamete. Njimbroko. Nikatoka Njimbroko siro 12. Nikakuja hapa. Sasa kutoka siro 12 sijawahi kutoka hapa. Hapa ni wapi? Naivasha. Maximum prison. Mĩaka 21 ĩmũritũhagĩra nĩ gũtigana na family yake. Ni mĩaka 21. Hata wale watoto niliwacha. Walikuja hapa nikashindwa kama ni wangu. Shauri ni wasee kama wewe. Na ile hali kitu ile ilinishangaza sana ni kuwa hapana iko kwa nyumbani. Walifukuzwa. Wako kwa maisha ya kusumbuka na kukula taabu. Arauga jera mudu ashushagwo agathira fio ona gutire mugambo wa mudrume. Yule anasema jera ni ya wanaume, eh? Mimi nataka kumuhimiza saa hii. Nimwambie njera sio ya wanaume. Shauri hakuna mwanaume anaweza kuingia na ile mlango. Mimi mwanaume gani na kila kitu na controliwa. Mimi sio mwanaume. Hata nashindwa na ile mwanamke yako nje. Mimi nataka kuhimiza wale wanasikia. Mimi nimeshindwa hata na ile mwanamke yako huko raia. Shauri yako na ako free. Ona kwano roguo tathikiriria uhoro uri haha mudu uyu ni kuraga oragire wapanga bila atakuja ingie iko ndisi nimepanda hapo na iko na nini ya maji eh mahali maji inaendaka iko ndisi nimepanda hapo akakuja akaruka pens akaingia mpaka wapi hapo wakati aliingia hapo mimi nikakuja mimi sijui kama iko mtu mwingine yako kwangu. Kwanza ile aliniokoa kabisa ni mtoto. Ni mtoto. Nikakuja. Wakati nilikuja mtoto ananikimbilia saa 3 ya usiku. Eh? Ananikimbilia. Wakati alinikimbilia akaona mtu amechomoka kwa nini kwa ndisi. Ako na panga. Mtoto akaniambia, "Oi, uka umekatwa." Eh? Babu umekatwa. Sasa mimi kuangalia hivi nikaona panga iko juu. Juu. Kukinga hivi panga ikanikata nini? Mkono. Bando tu atoseki akatupa panga tena nikakinga na hii mkono mwingine. Nikatoa na hii mkono mwingine. Ikanikata. Sasa mimi nikaona sasa hiyo mikono imesarenda iwe sipanya kitu. Mimi ndio nilisirind. Nikaruka. Nikamupiga double kick ya nini? Ya kifua. Hapo ameanguka anataka kutoroka. Si unajua akianguka panga imeanguka huko. Sasa hiyo panga mimi nikakimbilia. Sasa hapo anataka kutoroka mimi nikakimbizana na yeye. Sikumkata panga mbili. Moja tu nikasikia sasa akaanguka. Haya. Uhoro ndũrĩ hau. Asha. Oragire mũrũ wa nyina na atĩ ndamenyaga. Siku Shauri si ukuwa na aimu ya kuua mtu. Nikaangalia nikaona ai kumbe ni ndugu yangu. Si ukuwa najua. Si nikuagiza. Si ukuwa najua. Sasa wakati nilitisa tosi nikamumulika. Ndio niliona ni kumbe ni ndugu yangu nimeua. Siku mukata panga ingine.
Sauli nimeona ule nimekata ni nani? Ni ndugu yangu, siku mkata ingine. Na hiyo ndiyo ilinitengenezea kesi Sauli. Sikurundisha panga nikata ingine. Wakati walikuja. Wakati sasa wameanza kupika mayoa huko. Sasa ndiyo mimi nilishunga nikasema huyo mtu asiondolewe wapi. Nikakataa ondolewe wapi. Hapo nikiita polisi. Ndiyo asiondolewe hapo. Unajua mtu akiondolewa hapo apelekwa huko kesi imeharibika. Utaambia umeulia mtu kwa barabara. Kihumo kia njũragano ĩno kana nĩ amenyaga kana ndamenyaga nĩ ngucanio ya mũgũnda. Sinda yote. Sinda ile ilikuwa sinda yote. Ni samba. Mimi samba yangu ama mahali penye nilikuwa najenga sikupatiwa na mtoto mwenzangu ama mama, mimi nilipatiwa na baba yangu. Ndiye aliniambia wewe kwako ni hapa. Hawa walilalamika wakati baba alikufa. Sasa hawa wanataka kutunyanyasa hii wa mama mzee. Wanataka kutunyanyasa. Sauli tuko watoto ya mabibi watatu. Sasa hawa wa mama hii mzee wanataka kutunyanyasa. Na sinda yote haikuletwe na huyu mwenye alikufa. Eh? Ikuletwa na huyu mwenye alikufa. Ililetwa na ndugu yake yule mdogo kwao. Wanachongeza samba mpaka kwangu. Mpaka yao wanaingiza mpaka kwa. Ile sinda yote ilikuja juu ya kuli. Ya kuuliza. Wakati niliuliza, mimi nilipangiwa njama na sijui. Na huyu njogli mulea. Alinipangia samba nini sa, njama na sijui. Akaambia huyo ndugu yake, huyo anaitwa sasa Murangeli. Eh? Huyo anaitwa Murangeli. Wapanga bila atakuja ingie. Iko ndisi nimepanda hapo na iko na nini ya maji. Eh? Mahali maji inaendaka. Iko ndisi nimepanda hapo. Akakuja, akaruka pence, akaingia mpaka wapi? Hapo. Wakati aliingia hapo, mimi nikakuja, mimi sijui kama iko mtu mwingine yako kwangu. Kwanza ile aliniokoa kabisa ni mtoto. Ni mtoto. Nikakuja. Wakati nilikuja, mtoto ananikimbilia saa tatu ya usiku. Eh? Ananikimbilia. Wakati alinikimbilia, akaona mtu amechomoka kwa nini kwa ndisi. Ako na panga. Mtoto akaniambia, "Oi, ukaa umekatwa." Kumania na hau, akielekerio forithi, kiarĩ gĩcanjama. Mimi nikachukua simu, nikapigia polisi. Meru police station, nikapiga. Nikasema nimeua mtu. Kujeni hivi. Kukiwa kitu saa sita ya usiku polisi wenyewe walipika. Kesi yangu siku ikataa bila mtu anaweza kataa. Sauli mimi hii kesi siwezi kataa. Sauli huyo mtu nimeulia kwa my property. Polisi wakachukua wakaweka kwa gari. Tukaenda na hawa. Mimi nikaenda nikafungiwa. Kuandika statement nikiwa nimekataa. Niliandika nikiwa nimekuba. Kuenda koti sio ati nimekataa. Nikaenda nikiwa nikubali. Wakati nilikubali njanji wa mkule, alionelea huyu mtu amekubali hii kesi, anaweza kuwa kwa simu. Eh? Moja kwa moja mpaka nini, Madhare. Nikapelekwa Madhare kuenda kuangaliwa kama kichwa ni mtu mzuri. Enyewe wakati walinipeleka mimi nilionekana kichwa yangu sio mbaya. Nilionekana sio mbaya. Sauli hata ile kesi mimi ile swali mimi niliuliza kwa koti. Eh? Hawakuweza kunijibu. Sauli mimi niliwauliza kati yangu na marehemu ile angekubali kufa ni nani? Sauli hata mimi siwezi kubali kufa. Na hata huyu angeulizwa angekubali kufa. Nikasema mimi ndio nimemuua na siku muua nikiwa ninajua ni ndugu yangu. Nilikuwa naona kama mkora tu ya kawaida.
Na hiyo ndio ilifanya kesi yangu iende huko iteremshwe. Ndio ilifanya iteremshwe. Sasa kwani umefungwa miaka ngapi? Eh? 25 years. Lakini nilikuwa kondemu. Yule alinifunga ya kwanza alinifunga kondemu. Lakini kuenda Kenya koti. Iliteremusha. Kesi yangu si ukuwa naenda opposite ya vile iko. Nabakisa miaka ine. Una regret kuliwa brana? Eh. Na ninajirundia sana. Lakini sio kupenda Sauli singejua ni my brother singe. Hata yeye angenifanya hivi alinifanya. Lakini huyo my brother alikuwa ametumiwa na mtu. Ndio afanye nini? Hivi. Leo Josphat no kuguthone matarani ya mameshiria. Oi, dekirio guoneke. Sio kutanganya hata mimi ile kitu inafanyaga hata nilie machozi. Eh? Ile kitu inafanyaga nilie machozi hata nikikumbuka nilie machozi. Ni kulingana na vile nilikuwa namtendea. Mtoto yake angelala na njaa yangu akiwa amekula. Mtoto yangu angefukuzwa shule nikiwa na pesa kwa mfuko. Hiyo ndio inafanyaga mimi nitoe machozi nilie. Nikifikiria hiyo mambo sana. Hata chakula siwezi kula. Hata siwezi lala. Na hiyo ndio ilifanya mimi nisikuwa na ugonjwa wa hasasi. Hiyo ndio ilifanya ni hawa maaskari, hawa askari wetu hawa. Wengine wale wananielewa. Ndio wananiambiaga wacha stress. Wacha stress. Sauli kwa wakati hata chakula inanishindaga kukula. Nikiingia kulala siwezi lala juu ya kufikiria mambo ya huko. Bibi yangu sasa ni kama mayatima. Anakomboanga nyumba za kupanga. Za kukomboa. Sauli akienda kukomboa anakomboa ile watakaa na watoto wote. Watoto tatu. Sasa ile sinda wanapitia ni hiyo. Gushanio cia mugunda kaba kwĩyeherania nacio kaimana nĩ mwaigua. Huyo mtu anapigania samba. Anakufaga. Na anawaza samba ikitumiwa. Tabadhali, huyo mtu kama ako na vikiro kama hiyo. Ajaribu kuiputilia mbali. Mtu asipu maisha yake. Sauli ile maisha naona saa hii. Kama mtu anaambia wao na mwili. Eh? Singe kubali. Hata badhali singeenda hiyo muji. Sauli ile sinda mimi napitia. Ni mingi. Arauga ona rekererio darona tegucoka mugundaini ucio. Mimi hata saa hii mkono yangu ifanyagi kasi. Hii mkono ifanyi kasi. Hii ingine ina nguvu. Na kwa samba ile ilikuwa inafiganiwa siko. Sasa ile kitu inaweza kutusaidia. Mimi naomba nitoke. Hata kama ni kuenda kutafuta samba ingine Sauli hiyo sasa hiyo ikuangi hata kwa akili yangu. Niende nitafuta ingine. Na nirundia watoto yangu. Sauli hata hiyo mtoto hiyo ya marehemu mimi ndio nimegharimu mpaka akamaliza shule. Wabere ni kiregetha gutara family ino. Wabere ni mamenye atiriri. Guku thini guciero maciero ni aciari ao. Na maciero me brothers and sisters. Mabe mamenye atiriri indo migunda mabe macige kando. Mundu amenye ati nikiga giakwa. Iki nikiga giakwa iki nikiga giakwa. Ingihitiria mundu uyu ri ni na ni mwenyende hitiria mabe maiga indo kando manyitane yo enye matuike nyumba emwe na matuike family emwe njega na ni hari hothe family nyitanite ngai ni arathimaga family yo ona utonga to mugundo ucio ona to indo ucio mugutemanganira ngai ni ari na utonga munene muno utathira ona ni ari Jeremiah ndungata yake hinde mwa kimwira tiri Simon Kibe ku the ni de indo ciakwa njigete na ndicigeire andu aria ni mwenyende ingihe na njira yakwa ya kwiendera kugu magirigirira ngai no mage gutonyo ni maroho macio ma kumenana tondu kumenana niko kumaga njuragano ni arahoya urekeri mi nataka kuambia watu ya kijiji wale wako iria hiyo
shauri mimi najua wale wako karibu na mimi majirani mimi nawajua. Mimi najua pita ntare ni jirani yangu. Mimi najua mlevi ni jirani yangu. Mimi najua ndora ni jirani yangu. Mimi najua hawa wengine nani ndo imenyara ni jirani yangu. Mimi nataka kuwaambia eh? Mimi bila mlikuwa mnaona mimi ni muuaji. Mimi saa hii sio muuaji. Hata nikiona mtu anakuja napanga mimi namuondokea. Shauri ile mateso nimepitia ni mingi. Jetago Simon Kibe na eo ni tafarira ya jera inishito.